Wiper Democratic Movement leader Kalonzo Musyoka claims that corruption and poor governance associated with the Jubilee government contributed to Cabinet Secretary Amina Mohamed's defeat in the election for the chairperson of the African Union Commission. Now, the former vice president blames Jubilee leadership for allegedly presiding over a government that is tarnishing the image of the country in the international community. He said this had forced neighboring Uganda and Tanzania to abandon Kenya during the crucial election in Addis Ababa. The Wiper leader was speaking at Ntulele and Olulunga in Narok County. Siwamenaswa. Kwa hivyo, hiyo ni timu moja. Sasa tuko na timu moja kali zaidi. Ambayo imewaambia watu wa Narok, chukueni kura. Mutachukua kura? Hadi wa leo, badala wale watu ambao walikuwa natarajiwa kuchukua kura walikuwa watu milioni sita. Lakini hadi leo wamechukua milioni moja na nusu. Na bado zingine wanajaribu kuiba. Sasa wajue dunia nzima imebadilika. Kwa hivyo mjue tabia ya kuiba kura Kenya haitakubalika tena. Wangapi wamesema tumekataa wizi wa kura?